hii hapa. Eh? Yaani wewe ndio unajiona wewe ndio lover boy, si ndio? Unaenda drama festival na music festival. Unabio na mwalimu msiende kwa wasichana, wewe unajiona wewe utaenda. Na unapatikana na watatu. Watatu unawafanyia nini? Eh? Na mnapatikana ndani ya basi ya shule nyingine. Ulikuwa unafanya nini? Si wewe ndio mwanaume? Wewe ndio dume, si ndio? Wewe ndio dume. Christian values ije. This is a Christian school. Wewe unapatikana na watatu. Wasichana watatu. Utabia wazazi wao nini? Kwa sababu wewe ni mwanaume. Hii. Unaona hii? Hii unang'oa. Haukati kung'oa. Uchibe huku yote. Ushibe. Hii nione imelala chini. Umeng'oa paka mizizi. Paka lili? Unajua mizizi ni nini? Roots. Paka roots. Ung'oe. Hii ndio itakuwa kuni ya nyumba yako. Na nakupatia siku gapi? Nakupatia siku 4 peke yake. Ukuu umefanya hii yote. Hakuna darasa unaenda. Sijali kama wewe ni candidate, hakuna kitu unafanya. Si wewe ulienda huko. Si wewe ulikuwa na wazana na unajua wewe ni candidate. Eh. Si ulikuwa una eh? Si ulikuwa unataka kulimana kwingine? Lima hii muti itoke yote. Wewe na uanze saa hii. Wewe Dilago, uangalia huyu asitoke hapo.